When Abel alikuwa kuzi zoni, he used to write the scripts for me. Alikuwa ananijua from that perspective, anajua story yangu. So akiandika kaniuliza, tunaweza tengenezaka ka character? Ebu weka jaribu. Because at first tulianza hapa kule ni different characters. Mara mini babi, mara mini nini. But there's one that used to work magic. Inashika wasee wa sana ile kinyiliwa ile. Nakumbuka kuna family ya Karao, nasimamisha watu nikashikwa, kumbe ni warasta. Nilipigwa. So watu waka nice. Abel akamba, oh, kwa hivyo unyonge inaweza. So, sasa ndiyo akatengeneza hiyo kitu like a one bowl of fuck, azuri sana. So that's how, it's a cocktail of different things. 1FM.